Leo Young Africans watakuwa wanajiuliza katika mchezo wa pili, wa tatu kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Utakumbuka walianza ligi kuu Tanzania Bara katika mchezo dhidi ya kikosi cha Pamba, ambapo mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Taifa na Young Africans walipata ushindi wa mabao matatu. Although Young Africans wakufanya vizuri, na ndipo ambapo zile kauli za Young Africans watafute kocha mapema kwa sababu huyu walienaye kuna siku atakuja kupigana. Huo ulikuwa si maneno yangu, bali alikuwa ni maneno ya Moses ambaye yeye ni msemaji wa kikosi cha Pamba Jiji. Mara baada hapo Young Africans ilibidi wasafiri kuelekea kuelekea pale kuelekea Mbeya, ambapo alienda kukipiga dhidi ya kikosi cha Mbeya City, mechi ambayo haikuwa nzuri kabisa, na wana Young Africans walichukia sana kwa sababu Young Africans waliishia kupata sare ya bila, na huu utakuwa ni mchezo wao wa tatu sasa ili kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar, ambao na wao mpaka sasa kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania Bara wameshinda mechi moja, wamesare mechi mbili, wakiwa na jumla ya alama 5 mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Utakumbuka wao walianza ligi kuu Tanzania Bara kwa kukipiga dhidi ya timu ya Mashujaa, ambapo ulikuwa ni mchezo ambao Mtibwa Sugar waliruhusu kufungwa. Mechi hiyo walifungwa bao 1-0. Mtibwa Sugar ambao ndo kwanza wamepanda ligi kuu Tanzania Bara, hiyo mechi ya kwanza walijipata wanapoteza. Mechi ya pili wao wakapata ushindi mbele kikosi ya Fountain Gate mabao 2-0. Mechi inayofuata wakajipata wamesare mbele ya Coastal Union. Mechi inayofuata wakajipata wamesare mbele ya kikosi ya Dodoma Jiji. So wameshinda mechi moja, wamepoteza mechi moja na kusare mechi mbili. Wakati ambapo kikosi ya Young Africans ambacho leo kitaanza tunatarajia hakitakuwa na mabadiliko makubwa, itakuwa ni business as usual, kwa sababu bado wataendelea kutegemea ile uwezo wa mchezaji moja. Jigi Diana hizo apati Kimwenda, Shadrack Kaboka ataanza leo, Dickson Job, Ibrahim Baka, naamini Tukiabuya pamoja na either Lasin Koma kwa sababu Dathir alipata injury katika msimu katika mechi iliyopita. I don't know kama atakuwa fiti. And then Maxi Pacome Zouzoua pamoja na Mohamed Dumbia lazima wataenda kuanza pamoja, lakini ninatarajia kuona mapumziko kwa Prince Mpumelelo Dube kwa sababu kilichomtokea kile Young Africans watampa space. So Andy Bombo Boyeli natarajia kumuona akiendelea kupasha misuri. Tusubiri tuone kitakachojiri. Asante hadi baba.